Ma quante sono? Cadiciale. Volevo avere un cuore più forte. Un attimo. A sea ni usikali kwa sumboni kwa zia kule se. Kwa kwa tisa siku na ngapi wa. Hajabinda. Mijua metuboa. Amna. Asha toboa. Asha mkali. Muda uwe ndi saa mtuonoki. Mambo. Asha mkalisha. Asa sabini kusherekea. Yeah, I'm gonna get it in your life. Yes.